azifanani bana. Kiduku nimekaa hivi kwa sababu mimi nitakuwa hapa kando nikimpush arudi kwa line. Sitaki atoke. Nataka kumsukuma aende. Anaweza shikwa na kitu kingine atoke. Safi. Wacha wacha nikuje acha tuone. Anko huko anasema nini? Mungu anafanya God makes things right at the right time. Huu ndio wakati Mungu amefanya things to be right. Sure. I am blessed. I am blessed. Nani gari imeleta niko kwa? Nimeiona. Umeenda na baba? Ni gari kubwa. UN. Yeah. Hey. Bless and favor. Na wageni tunatarajia ni kama kina nani? We expecting big people like Syria, Machozia, Masi anakuja. We expecting Boni Musambi, communication manager wa State House. We expecting Sombi Wamwele. We expecting so many presenters. Journalists, we are expecting so many people. Kuna fununu tumesikia Pastor Nganga ako ndani. Pastor Nganga was to come, lakini ako US, unless I'm a traveling receiver, But alikuwa ameniambia ako US, lakini zawadi yake, ametuma na ameniambia anampenda sana. Hapa kuna watu wakubwa, kuna bishops, since I'm married, ninaoa mtoto wa bishop. Okay, Kasolo nikikuuliza, tofauti ya hii harusi yako na za watu wengine ni gani? Hii ni harusi ya mtoto wa Mungu. Hiyo ndio tofauti kubwa. Hii ni harusi ya mtoto wa Mungu. Kurani? Na kisi tofauti ingine, hii ni harusi ya mtu ambaye hakutoa mimba anakuja kudanganya kanisani ya kwamba bibi yangu ni bikira. Hatuja ilala na yeye. Hii ni harusi ambayo nilizaa mtoto na mtoto amekuwa mrembo, ndio ataniingiza mtaona mambo ya shine. Sisi hatukutoa mimba ndio tukuje kuambia we have a holy wedding. No. Sisi tulizaa maana Mungu alitusaidia na mtoto. Wengine wametoa mimba na wakati wa harusi wanasema we are holy. Hatujaifanya anything, sisi tushaifanya. Na Mungu akatubariki na mtoto mzuri. Sasa mngoje watoto wazuri kama hii shine sasa. Na suti kama hii imetoka. Tutakuwa napakua watoto kama chakula. Kumaanisha kila mwaka tu expect mtoto kila mtoto. Expect mtoto mrembo. Hata mwaka huu mtapata mtoto by the grace of God. Wow. Bwana asifiwe. Amina. My manager anakataa interviews. Anakataa. Kidogo. Wacha nimuibe kidogo. Nimuibe kidogo. Roba. Sababu kuna mambo mbili anafaa kusign. Anafaa kusign na signature. So amekatiza leo anaolewa. Na si ona si kwanza atuambie tu suti imetoka wapi? Na gari mpesa kama kidogo roba. Ya atuambia. Kidogo acha aseme. Kitu anafaa kusign kidogo tu hapo hivi. Hapa hivi kwa dinga. Okay. Dakika moja. Tunaenda tu. So ni bride ama ni bridegroom? Bridegroom atafika. Bwana Stephen mwenyewe. Yes. Kiongozi. Hii ndio imekuja na bazu mwenyewe sasa. Macheki ni ya wapi? Ameenda. I'm going to go to the hospital.